Oya mzee, mimi nachimba. Haya. Nadhani yale maswala ya kisho tayaka sawa basi. Sikia, afiki sai. Nilisahau kukutambulisha mzee, yule shemu wako online yule anakuja leo geto. Ah ah. Hivi uliokuambia mjae kuonana? Eh, hatujai kuonana ila tunapendana kishenzi. Yaani tafikiri tuliwahi kuonana kabla yani. Asa sikia. Acha mimi nichimbe mapema sasa kanikutoa ndani au sio? Haina noma mzee, hata ukibaki fresh akija si utapotea. Ah, acha niwae michongo. Utampa salamu zangu. Hapo hapo. Oh, karibu baby. Karibu. Okay, asante. Karibu Keti. Shukrani. Yaani uko vile vile kama jinsi ambavyo ulivyokuwa mrembo online hadi uko live uko natural kabisa. Thanks baby. Kwani wengine wapoje? Au wengine. Yaani ukiwaona online ni warembo wazuri. Ila ukikutana nao live utafikiri samaki ametoroka kwenye karai la moto. Baby bana, na una maneno mengi tofauti na tukicheta online. Unakuwaga mpole. Unajua nini baby? Mhm. Mimi mwanzo nilikuwa nafikiri kwamba mapenzi ya online hayawezekani, ila hivi hii hatua rofikia ya kuja mpaka nyumbani kwangu hii, naanza kuamini kwamba kumbe inawezekana na tukafika mbali mpenzi wangu. Yeah baby, ila hapa ndo unapoishi? Yeah. Asa mbona tulikuwa tunaongea kwenye video call? Ulikuwa unaonekana kwenye nyumba nzuri. Ah. Pale baby ni kwa rafiki yangu anaitwa Kisai. Na vipi kuhusu lile ndinga kali ulikuwa unajisnap nalo? Ile ni rafiki yangu Kisai pia. Oh. Kisai ni rafiki yako sana eh? Yeah, ni zaidi ya rafiki na pia ni bosi wangu. Yaani kama ndugu yangu alafu bosi wangu kwa sababu nafanya kazi kwenye kampuni yake. Ila ukiona tunapokuwa tunataniana, tunakaa, tunacheka nini. Yaani kama shikaji, kama sio mtu na bosi wake vile. Hata hapa sasa hivi alikuepo. Nilikuwa naye hapa kaondoka muda si mrefu. Oh. Basi nilijuaga vile vitu vyote ni vya kwako baby. Vile. Hapana mpenzi. Mimi sina nyumba nzuri kama ya Kisai. Sina gari kali kama la Kisai. Sina simu ya ghali kama ya Kisai. Sina kampuni kama ya Kisai. Ila nina upendo wa dhati juu yako. Na jinsi nilivyokuona hivi live, ndo kabisa milango ya moyo wangu imefunguka. Ipo tayari malaika wangu uje kuingia ukaishi humo. Ama kwa hakika nakupenda sana Zebuu. Nakupenda mno. Sihitaji mwalimu wa tuition wala mkufunzi wa mapenzi kuja kunielekeza kwamba moyo wangu umetuama kwako. Kwa sasa nataka tu upande huo mcho mapenzi ili baadaye wote mizizi na kuwa mti tutulie kwenye kivuli chake. Asante KP. Asante pia Zebu. KP. Yes baby. Unanipenda? Nakupenda Zebu. Kidogo au sana? Zaidi ya sana. Oh nice. Nimefurahi sana kusikia hivyo kutoka kwa kwa mpenzi. Kama kweli unanipenda, please KP, please naomba nisaidie namba za Kisai. Ni muhimu sana kwangu. Mungu wangu, wewe wajua sababu.